My pap said, "Pap, when you murienda, nifungule biashara zangu, nipate customer, nikule la duniani." Ila kwa kweli, mbuli ziendele, nipate pesa, nikule la duniani, nipate mademu, chenda na tukule la duniani. Hehehe, mikwe. Heka tujia dada zangu. Ini ma customer, watu kuja. Jamani, sijapata customer hata mmoja jamani. Kwani ulikuwa unanipea hizi mizimu jamani? Hata sijapata wa customer hata mmoja jamani. Kwani ni nini? Wale watakuja nini na mimi na kufanjia jamani wewe? Mkuu wa inji? Ataniambia? Sangapi? Sawa basi, mimi sioni customer mmoja, mimi sioni hii dawa ni fake ama nini? Kuna wazimu. Sawa mkuu wa inji. Nangojea. Mkuu wa inji. Yeye na yote sasa. Nina yote sasa. Sina pesa jamani, sina pesa. Kwa watu. Hey, bado sijapata. Chani onge na mkuu wa inji. Yes, mkuu wa inji. Hey, mkuu wa inji, jamani, sijapata hata mtu mmoja jamani, itakuwaje? Nyanga. Angalia kitabu. Nimulika kwa kio. Shamulika. Miongozi saa ngapi hivi? Sawa. Oh. Sawa. Hawa watu. Sipata kuni makasta mapia. Hey, hata toka wapi ya makasta? Sipata kasta. Mkuu wa inji jamani, sijapata customer hata mmoja jamani. Hey, dawa yako ni fake. Jamani mkuu wa inji jamani. Hawa itabidi nianze kudanganya watu sasa ndio wakuje niweke pango. Sawa tu mwanangu, mimi naongoja tu. Naongoja mimi na kumanjia jamani, sijaona customer hata mmoja. Hii ni kwa kweli, hii dawa ya T-set. Tanzania. Hiyo ni ya Tanzania. Yaani si nilikuwa nakwambia unipe ya Nigeria. Sawa. Yeah. Mabapu.